subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani. Ebana, kibongo bongo, video vya kidigitali vimezidi kuwa bize kinoma noma, mastori mapya yakiibuka kila siku. Na hivi sasa bwana balali miamia pale Konde Gang, ambapo right now tunafahamu kwa wafuatiliaji wa mastori ya burudani lazima utakuwa umekushaipata hii ya Cheed na Killy kutimuliwa pale Konde Gang, na hivi sasa ni wasanii ambao wapo huru kabisa. Lakini exclusive ni kwamba Cheed na Killy bwana wamepokonywa yale magari ambayo walipewa na Harmonize ama Konde Gang iliwapa. So magari yale bwana unaambiwa wamepokonywa. So unataka kujua amekuaje kuaje, ni kipi kimesababisha mpaka wao kutimuliwa pale Konde Gang, basi tazama video hii mpaka mwisho umetakujua. Lakini kubwa zaidi mimi nakuomba tu usubscribe channel hii ili usipitwe na mastori yote ya burudani kila siku. Okay, mchana wa siku ya leo ndo time ambayo Konde Gang walitangaza rasmi kabisa kuachana na Killy na Cheed. Vijana hawa ambao hapo mwanzo walikuwa na alikiba huko katika record label yake ya King's Music, lakini right now tayari pia Konde Gang nao ambao waliwachukua wametangaza kuachana nao. Sasa stories zilizopo ni kwamba magari ambao walipewa na Konde Gang wamepokonywa yao. Lakini mimi naomba kwanza nikupitishe katika taarifa ambayo imeachiwa na Konde Gang hii leo. Yes, record label ya Konde Gang imetoa taarifa kwa umma ikieleza wazi kabisa kuachana na vijana hao. Taarifa hiyo imeandikwa, imeanza kwa kichwa cha habari, taarifa kwa umma. Uongozi wa Konde Gang, uongozi wa Konde Music Worldwide unachukua fursa hii kutaarifu umma leo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022, tumefikia makubaliano na wasanii tajwa hapo chini ya kusitisha mkataba kutokana na sababu mbalimbali zilizo nje ya uwezo wetu. Halafu majina ambayo yameorodheshwa ni namba 1 Ali Killy Omari aka Killy, namba 2 Rashid Daudi Mganga aka Cheed. Kwa hiyo wasanii hawa watakuwa wasanii huru na kuweza kufanya kazi na kuingia mkataba na kundi au mtu yeyote na kuendeleza kazi zao, kwani tunaamini ni vijana wasanii wenye uwezo mkubwa wa kufanikiwa katika safari ya muziki. Either Konde Music Worldwide haitahusika na jambo lolote litakalohusisha wasanii hawa kuanzia tarehe tajwa hapo juu. Tunapenda kuwashukuru Killy na Cheed kwa ushirikiano wao katika kipindi chote cha kuwa pamoja na tunawatakia mafanikio mema katika kazi zao hapo baadaye. Yo, hiyo ndo taarifa ambayo imetolewa na Konde Gang siku ya hii leo kupitia ukurasa wao rasmi kabisa wa Instagram. Right, sasa Harmonize mwenyewe, yeye kama yeye binafsi na pia alihusika kuwatakia neno hawa vijana wawili bwana. Hiyo ni mara tu baada ya kutoka taarifa ya kuachana nao, au sio bwana? Kupitia Insta story yake Harmonize aliandika, "My brothers official Cheed and Killy Tz, mna kila sababu ya kuwa wasanii wakubwa katika hili taifa. Bila shaka njia ni nyeupe na waaminia sana. Nina imani hamtoniangusha. Video mbili zilizopo ndani kwa gharama za management zilizoongozwa na my brother Traveler zikawe mwanzo wenu mwingine mwema. Love, love, love brothers. Thanks for beautiful moments. Konde Gang for everybody." Afakamalizia kwa kuhitaji Konde Gang, "Mungu awatangulie. Amen. Inshallah." Yao, so hilo ni neno fupi ila Harmonize kuwatakia kila laheri vijana hao, kwa kidai kwamba kuna video mbili bwana ambazo vijana wameshoot kwa gharama za Konde Gang, au sio bana? So video hizo I think bado hazijatoka, so Harmonize anadai kwamba hizo zinaweza zikawafungulia mwanga, japo watu wengi wanadai kwamba hao vijana tangu waingie pale Konde Gang hakuna chochote ambacho wamenufaika nacho. Hawajaongeza ustar, yani hakuna faida yoyote kikaria, kimusic ambayo wamefaidika nayo, japo right now Harmonize anatuambia kwamba ameshoot amewaandalia video vijana hao mbili za muziki ambazo soon zitakuwa released and then tutazipata, au sio bana eh? Yes, huyo ni Harmonize akiwatakia kila laheri. Hii inaonesha design kama vile Harmonize anataka kutuaminisha kwamba washikaji wameondoka kwa amani, lakini help tudondoke katika account zao. Jamaa hao Killy na Cheed, je, ni kipi ambacho wamekiandika kuhusiana na mchongo huu hapo? Kwa sababu haiwezekani wao wasizungumze chochote kama wameondoka kwa amani. Bana, katika account ya Killy kwanza kabisa amefuta posti zote, picha linaanzia hapo. Account yake ni nyeupe kabisa. Hata Insta story yake pia hajazungumza chochote. So amevunga kabisa yani, na posti zote amezifuta. Tuanze katika account ya Cheed, na pia mambo ni vile vile bwana. Posti zote zimefutwa katika account yake na hakuna chochote ambacho pia amekizungumza. So hii inatuunganishia na kurudi katika maneno ya Ombea. Sudi Brown ni moja kati ya Ombea kibongo ambao wamelizungumzia sakata hili. Bwana Sudi kupitia Instagram yake ametusanua, na of course Mbea si muongo. Mbea ni mtu ambaye huwa anafikisha habari kwa kabla ya wakati wake. Sasa Sudi bwana yeye kupitia Instagram yake ameandika, wakati lebo ya Konde Gang ilikuwa inajipanga kutangaza kuachana na wasanii wao takriban wiki 3 zilizopita, inadaiwa kuwa mwanasheria wa Killy na Cheed ameomba mikataba waliosainishwa wasanii hao, na kama ikibidi watafungua jalada mahakamani ili kuoji kudai baadhi ya haki zao wanazohisi zimekiukwa, inasemekana lakini eti. Lakini pia Sudi ameambatanisha post ambayo kwa juu ameandika, Killy na Cheed watimuliwa Konde Gang, hatima ya kazi za muziki walizofanya na magari ya waliopewa haijaelezwa, au watarudisha kama country. Inasemekana eti wana mpango wa kwenda mahakamani. So why, kwa nini waende mahakamani? Hii utagundua kwamba of course hapa tayari kuna vitu ambavyo walipewa na Konde Gang na tayari wameshapokonywa ama vimesharudishwa mikononi mwa Konde Gang ama mikononi mwa Harmonize. So wanafanya mawasiliano sasa na mwanasheria wao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanadai stahiki zao, au sio bwana? So lakini pia Mujaku alishahusika kulizungumza hilo long time ago. In case ilikuwa imekupita bana, Mujaku pamoja na watu wengine kibao ambao huwa wanazungumza masuala haya mastori ya burudani walishazungumza kwamba bana, Killy na Cheed wamepokonywa magari ambao walipewa na Konde Gang, na tayari hata zile tetesi za kutimuliwa kwao zilikwisha zungumzwa long time ago. So vijana hao bwana, lakini pia baadhi ya mashabiki wa muziki wa Bongo Flavor wametoa maoni yao kuhusiana na mchongo huu hapa. Hebu tuanze na huyu hapa, anaitwa Be Feelings Tz. Yeye anasema vijana wa watu wamepotezewa muda, hakuna walichokipata, hawajapanda kimuziki wala hakuna mafao walioyapata. Da, huzuni. Bwana, hiyo ni comment yake. Lakini pia Anne Mary yeye anasema, you guys need to be serious with your label. Tukiongea ukweli wamesaidika aje, alafu tutoke wasign niwe, alafu toka wasign niwe namfanya nini yeye? Sisi mashabiki tunaweza sema umewasaidia, kwa sababu kimuziki hujawasaidia hata kidogo. Bwana, huyu Kiswahili chake kidogo kimekuwa na kona nyingi, lakini maana yake ni kwamba anaona jamaa hawajapata msaada wote toka kwa Konde Gang. Lakini pia official Mbizo yeye anasema hawa madogo kutoboa mpaka waachane urafiki, watengane, afu kila mtu atafute tobo ndio wataweza, tofauti na hapo akili zao kama za mapacha watu kutu. So wameshauriwa pia bana, nao waachane, waache kufatana, au sio bana? Kila mtu atafute changamoto yake sehemu nyingine, then wanaweza pata tobo, kila mtu akatoboa kivyake yao. So hicho ndicho ambacho kinaendelea huko Konde Gang, mambo yakiwa ni moto babako, au sio? Huku Mujaku akiendelea kuatikisa Harmonize na Kajala, hii leo tayari amekwishaenda mahakamani, kwenye dawati la jinsia kwa ajili ya kuwashtaki. Ameshaonekana pale mitaa ya hospitali Mwananyamala kwa ajili ya kuwashtaki akielekea katika kitengo cha dawati la jinsia. Naoma sana. Na habari hiyo nilisha kuletea katika video zetu za nyuma. So kama imekupita hiyo, unaweza kupitia video zetu za nyuma. Kuna clip kabisa inayomuonesha Mujaku akiingia katika dawati la jinsia na maneno ambayo ameyazungumza yote yamesikika. Bane, naoma sana. Mimi nakupa shout out ambaye umesubscribe channel hii kwa ajili ya kupata mastori yote ya burudani, lakini kama bado hujafanya hivyo, subscribe right now ili usipitwe na stories zote za kibongo bongo kila siku. Bonyeza alama ya kengele upate taarifa kila tunapo upload video mpya.